Asante sana. Almost Yakababa. 1 hour. Leo na niko na furaha zaidi. Kwanza nashukuru sana wafuasi wa Manchester United. Niliona mtu wa kwanza kuingia parliament ni mtu wa Manchester United. Kutoka leo, kama wewe ni mtu wa Arsenal, wewe ni mtu wa Chelsea, esimu mtu wa Manchester United. Mtu wa kwanza kukula kuku na mchele State House ni mtu wa Manchester United. Timu kubwa, timu ambayo imebarikiwa. Hapo nimetoka. Mimi kama Moses Yakababa, 1 hour. Nilikuwa chini kidogo. Na leo nimeamuka. Nimesikia jana Raila Amolo Odinga akumpire nyinyi. Baba anatambua Gen Z mimi ni nani. Mimi ni nani? Nimesanga jana Raila Amolo Odinga anasema tu Gen Z oye. Gen Z muko. Gen Z oye. Mimi kama Moses Yakababa, 1 hour. Niku ndani, ndani, ndani. Ndani kabisa. Niku ndani. Na sahi kama wewe ni Mkenya, ukisikia mtu anasema ati wewe ni Mjaluo, wewe ni Mluya, wewe ni Mkisii, piga ngumi. Sahi sisi wote ni wa Kenya. Maandamano yenye haina ukabila. Maandamano yani bwana majenzis bwana mkuu na ujuzi. Na ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, baba ni wakati mzuri tunaenda wapi? Tunaenda baba. Nimeona majenzis wanaweza goja kura yake. Hakuna mwenye zaraiba, hakuna bwana. Majenzis wako tu mkono tu, lakini kura yao iwezi ibiwa. Iwezi. Yani muda kuna mkono tu. Anaingia baka parliament. Mimi nilisema niko na maini. Lakini leo niko na roho. Nimerudisha roho yangu. Na ninatembea hata mimi. Kama mbaya, ni mbaya. Wakenya wanaumia. Watoto waendi shuleni. Hata sasa naona wabunge wengine wanaomba, mnaomba nani msamaha? Munaomba nani? Wakati mulikuwa na vote, mulikuja kutuuliza. Mulikuja tuuliza. Nimeona sijumbue kutoka Nakuru. Oti oh, ati nilivote yes. Munisame. Hakuna kitu kama hiyo bwana. Kama mbaya, mbaya. Wakenya wanaumia. Watu wanateseka. Tulidanganywa. Tukadanganywa. Na sasa hii Wakenya wamefunguka macho. Na mwenye macho ambiwi tazama. Wewe mwenyewe unatazama mwenyewe. Tumechoka baba. Na Raila Amolo Odinga alisema juzi jana ati mimi nimwachia Gen Z. Gen Z oye. Jenzis, mimi kama Raila Amolo Odinga. Na watambua zaidi. Na niko nyuma yenu. Ndio baba. Niko nyuma yenu. Ndio baba. Na sitoki kwa nyumba. Ndio baba. Baba usitoke kwa nyumba. Walisema si uchawi, ni maombi. Sai hatutaki mambo ya ukabila. Mujaluo, Mukisii. Atiwe ni mkale, sisi wote ni wa Kenya. Ni masaa ya kukomboa Kenya. Wazee wote waende nyumbani. Raila peke yake ndiye yabaki. Na mimi niliona kuna wabunge pia wanatupima akili. Kuna wabunge wanatupima akili. Walivote yes. Wengine wakavote no. Na kuna wengine walivote no. Hakuna kitu wamefanya kwa ground. Au wote pia waende nyumbani. Ati mtu anakaa nje anaenda kuvote no. Ati ndio watu wanaona kazi gani nimefanya? Kuvote no ni kufanya kazi. Kuvote no kufanya kazi. So, Honorable Raila Amolo Odinga baba. Sasa kila mtu mwenye hataki yake iende vizuri. Tafuta Gen Z.
na sasa sijui yani mkubwa wao pia tujui. Atujui mkubwa wao ni nani. Ati mkubwa yao ni Msando. Msando alikufa. Msando ni mkubwa. Ati ni mkubwa yao, ati ndio mkubwa yao. Na Juma. Ati mkubwa ni Jacob Juma na alikufa. So ya Kenya imefika wakati tumefungika, tumefunguka, tumefungika, tumefunguka macho. Tumefungulia macho. Tumefungulia macho. Tukiambiwa ni left, saidi Gen Z, sio Raila. Baba tulia, ni Gen Z. Tukiambiwa left, left, ni left. Na sasa najua sahi Kenya, hakuna mtu wa UDA. Hakuna mtu wa UDA Kenya sahi. Hakuna mtu wa UDA. Hakuna mtu wa Azimio. Sisi wote ni wa Kenya. Sasa ukikuja ati mambo ya Azimio ngumi. Ati ukuja na ati nini UDA ngumi. Sasa sisi wote ni Gen Z. Ukua kijana wewe ni Gen Z. Ukua mzee pia wewe ni Gen Z. Hata sasa ni Gen Z. Kabisa. Mimi ni Gen Z. Na sasa mimi na usendwa mimi ni Gen Z. Na yule kijana yangu Alpha. Ni Gen Z. Wewe hapo ni Alpha. Mtoto yangu ni Alpha. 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 Mtoto yangu ni Alpha. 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 Ako pipi wan. Alpha. Huyo ni Alpha. Mtoto yangu ni Alpha. So, oh ma, anaitwa Gen Z. ZZ. Sasa ZZ. Mimi kama moja kababa 1 hour. Niko imara. Na niko strong. Na sina uoga. Na sita kimbia. Na sita tembea pia. Niko strong. Kusimama na Wakenya wenzangu. Wakenya wanaumia. Na niliona president anatoa hotuba Kenya. Naenda nyumbani. Deputy president Rigathi Gachagua anatoa hotuba Mombasa, Kenya gani? Which means that president ya Kenya na deputy yake ni kama maji na mafuta. Amu siku na mchana. Wale wani? Mungu anasema oh ati unasumbua, unasumbua watu wetu. Hakuna bwana. Sasa hii Kenya ni mbaya. Na nimeona polisi mwingine anasutu watu. Hakuna kitu anafanyiwa. Watoto wanauliwa kama kuku. Na unaona bwana, mtu anaongea hata semi pole na watu wamekufa. Tuko Kenya gani? Kama nilisema na bado nitarudia. Kenya uzwe. Kila mtu apewa pesa yake ahame. Imefika wakati mzuri. Kila mtu apewa pesa yake. Ama tujiuze. Tuhame hii Kenya. Tumwachie mimi. Tuliambia kampuni. UDA ni kampuni. Ndio imefika wakati. Kila mtu anachukua, anachukua siasa. Ni wakati mzuri. Kenya iuzwe. Kila mtu apewe. Haki yake ahame. Tumechoka na Kenya. Watu kukufa ovyo ovyo. Ovyo ovyo na waongei. Wamenyamaza. So mimi venye nilisikia sauti. Na tukisikia ati unasema we ni UDA ngumi. Tukijua, tukisikia unasema ati mimi ni Azimio ngumi. Sisi wote ni wa Kenya. Na tukisema tunaenda town ni town. Na wale majenzizi watu wana yani atama apona tambua. Yani bana mimi niliona wale majenzizi. Yani bora anapumua. Anaenda anakuja hataki kujua. Amekula hajakula hataki kujua. Kama mbaya ni mbaya. Bwana mimi ama majenzizi ni dangerous. Walichukua mess. Genzizi ni dangerous. Walichukua yes speak. Wanatambua apona. Yani inaitwa vijana wenye apona tambua. Yani, nini kitambu nizaliwe? Na sasa inaenda kwa ofisi wa Manchester United. Na ofisi wa Arsenal pia jaribu kidogo kidogo. Watu wa Chelsea, bure sana watu wa Chelsea wenye wako hapa. Ofisi wa Chelsea nyingine bure. Watu wengi walikuwa kwa pale, kwa pale ni parliament. Walikuwa watu wa Manchester United. Wakifollow watu wa Arsenal. Watu wa Chelsea nyingine bure zaidi. So,
Mtu nasikia anasema mimi ni mwoga. Mtu mwoga anaishi miaka mingi. Sema wewe ni mwoga. Hapo kwa midi. So, nani mimi nilienda? Mimi najua wenye wako strong. Wenye wako strong. Wenye wakimbi. Wenye wakikimbi. Ati wone polisi anakuja na bunduki. Umesimama. Ati mimi, ati sana nijipendekeze. Ati polisi, wewe ni mzuri. Nani? Nani? Tusidanganyane hapa. Tusidanganyane kwa media. Ati oh. Bwana, imefika wakati ya kukomboa Kenya. Mimi nitatoka. Na nitakaa mbele. Ai. Round hii nitakaa mbele. Kweli. Wallahi bilahi mama yangu. Na unatoa nguo. Nitakaa mbele. Na sasa sasa hivi niko mbele. Niko mbele. Nikesha peke yake. So mimi venye niliona Honorable Raila Amolo Odinga anatambua jeni. Wewe ni nani? Wewe ni nani? So tumesema imefika wakati mzuri. Wakati mzuri. Ruto must go. Apende, anaenda nyumbani. Kulima. Anaenda kulima. Si yako na Sam, si anaenda kulima. Wewe wa nyumbani hamtaki Ruto. Wewe unataka aende wapi? Mimi nimesema mimi kama moja kababa wanawa. Tulidanganywa. Tukaambiwa bwana Raila Amolo Odinga aliongea. Sio sahihi kama unataka kitu yake iende vizuri. Raila Amolo Odinga baba. Baba. Round news usitafuta Junet Mohamed. Tafuta Genesis. Ta wanaitwa Genesis Z. Bwana nini hapana tambua. Hapana bwana hata hapana tambua. Wamekula wajakula wataki kujua. Yaani wamekuwa kila kitu. Unasikia bwana mtu anaongea ati risasi ilimpita. Ikapiga na yaani ajali ati risasi ilimgwara. Risasi yenye imetengenezea ndofu. Ilimgwara. Ikapita. Ikaua mnyako kando yake. Na bado anaongea kwa strong. Bwana niko na roho. Niko na roho. Lakini kuna wenye kuna roho zaidi kushinda yangu. Roho ile ya ndofu. Kati ya wana namba ya 10 na 20 na 20.